Naitwa Kimani wa Kulia mujiro wa bari yake hararika ni mwagi wa jihadhari. Huu ni mgumo, ni kanisa ya Mungu ya Mukikuyu, hapo ndio walikuwa naombea. Na wakati sasa wewe umekuja kutafuta kuni, haitakuwa mzuri. Msijaribu kuni hizi, zitakatakatwa vizuri sana ili hata unaweza kubeba, lakini usije kubeba. Waacha sikae mahali, zitawekwa zote mpaka siosee hapo. Kama hakuna mama ako na miaka 80, 90 ama 90, asije. Wewe kama ni mdogo, tafuta njia zako za kutafuta kuni. Kama ulikuwa wako, ulikuwa na namna ulikuwa unatumia, tafuta njia hiyo. Lakini ya mgomo usijaribu kukaribia. Ninamuomba msikubali kuigusa, uiosee hapo hata kama ni miaka ngapi. Mimi naitwa Shamte Munywa. Mimi ndio chairman ama kinara wa kiama kiama Kiambu County. Humo haikulalia chochote, haikuwa mtu, hata gari zinapitaga hapa, lakini gari zilikuwa zinapita. Kwa hivyo tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunamshukuru. Kwa hivyo yale tulikuwa tumeona ni ya kwamba jambo kama hili mgumo ikianguka, wazee huwa wanakuja, wanaangalia ni kwa nini imeanguka, wanaomba. Wakiomba hiyo mgumo kama iko hapa, ina watu walikuwa wanatupa taka, na hiyo ni jambo moja inaweza kuwa ndio ilifanyika. Ni kama vile hatuwezi kwenda kutupa takataka zetu kwa zile kanisa tuko nazo. Kwa hivyo pia, sababu hii ni miti imepewa heshima kutoka wazazi na jamii zetu za zamani, naambia jamii yetu hizi kuni hata sikikauka haziwezi wekwa jikoni na mama ambaye hajatimisha umri ya kuwa uzee ni kama kutoka miaka 70 na huko, ambaye mama hapati watoto. Kwa hivyo tumeambia watu wa jamii ya hapa, hii miti ikikaa hapa, isipokuwa ni wale wazazi wakuu, wale wa kina mama wazee ndio wanaweza kuja kuchukua kuni, lakini wengine hawawezi chukua. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu labda ianguke ili watu warudie Mungu, sababu hii ni jambo moja ya kuonyesha labda watu walikuwa wamemwachilia. Hata uchavu ile ilikuwa inawekwa hapa kwa hii miti tumeiona, na mudhamaki ameomba hii maneno na wazee wote wakaomba, ili na tukaomba Mwenyezi Mungu kama kuna mtu alikuja kutupa vitu ambaye hasivai, tukaomba sana Mungu atusamehe. Na vile tumekuja wote na tukaona vile iko, tukasema hii ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sababu hakuna mtu ameumia.